katika njia moja ama katika njia nyingine. Na siku ya leo katika kipindi cha dakika 15 ambayo Bwana amekujalia, nataka kuhubiri message kuhusu kupokea upanuzi na kupokea utere, receiving enlargement and increase in your life. Praise God, church. Amen. Nataka kwanza nikakwambia kwamba it is in the interest of God for every Christian believer or every child of God to come into enlargement and to come into increase. That's why even in the Lord's Prayer, Jesus tells us we invite the kingdom and we ask for our daily bread from the kingdom. Hallelujah. And now today, we want to ask for enlargement and increase in our daily bread. Hallelujah. Our daily bread simply focuses on what we require for sustenance and what we require for us to have a better life here on earth. Hallelujah. And today, we want to listen to the message of God, and also we want to make prayers for enlargement. And our scripture comes from the book of 1 Chronicles chapter number 4, verse number 10. 1 Chronicles chapter number 4, verse number 10. It's a very famous scripture. It's about a man by the name Jabez, the Bible says. And Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, "Because I bore him in pain." Jabez called on the God of Israel, saying, "Oh, that thou wouldest bless me and enlarge my territory, and thy hand might be with me, that you would keep me from harm, so that it will not hurt me." And God granted what he asked. We meet the story of a man by the name Jabez. And from the short description from the history that you can learn from that scripture is that Jabez passed through tribulations. He passed through problems of life, and his problems could be traced back to his history about his mother. He lived a life that there is nobody who can be able to desire such kind of life. It was a life that was full of pain, suffering. There was nothing good that was happening in his life. And he realized that, "I need to do something. I need to go to God. I need to encounter God. I need to go to the presence of God and pray that the Lord may change my story." And one of the prayer requests that Jabez submitted to God, he said, "Lord, that you would hear me and your heart would be upon me. Na mkono wako Bwana ukakue juu ya maisha yangu, na ukaniondolee uchungu, na ukaweze ukanipanulia mipaka." Inamaanisha ya kwamba Jabez alikuwa anaishi katika roho ya udogo, the spirit of smallness. Kuna kitu ambacho kinaitwa the spirit of smallness. Lekooza kayande limuzai. Roho ya undogo ambayo inafanyaka mtu asiende mbali. Roho ya undogo ambayo inafanyaka mtu asiwezi akapokea mambo makubwa katika maisha yake. Unapata kuona ya kwamba huyu mtu anaweza kukua ameanzia biashara, lakini hii biashara haijaweza kupanuka ikakuwa kubwa. Mtu akakuwa ameajiriwa, lakini katika miaka yote ambayo ameajiriwa hajawahi kupokea promotion ya salary increase, hajawahi kupokea promotion ya madaraka ama kuongezewa mshahara, akapelekwa kutoka job group moja hadi job group nyingine. Hii inamaanisha ya kwamba kuna roho ya udogo inakufuata, na ni jukumu lako ukaende mbele za Bwana na ukafanye maombi kama haya ninasema. Ukamwambia Bwana, "Ninataka ukaniongezee, ninataka ukanipanulie mipaka." Na maandiko inasema ya kwamba Jabez akamlingana Mungu wake, akamwambia Mungu, "Kama unaweza ukanishia kweli kweli, unaweza ukanibadilishia destiny, ukaweza ukaniinulia mipaka, ukabakoli na zai, ukanipanulia mipaka na ukanipeleka juu, ukanitoa chini na ukanipeleka juu." Ninakuombea mpendwa, siku ya leo umetia mamlaka yaliyo katika ibada ya siku ya leo, umetia mahali chako yaliyo katika ibada ya siku ya leo. Bwana anakwenda kukuinua kutoka chini na anakwenda kukupeleka juu. Bwana anakwenda kupanua mipaka yako. Kuna sehemu zingine za maisha haujai kufika, kuna lengo zingine za maisha haujai kufika,
kuvuka. Lakini Bwana akanituma siku ya leo nikakwambia ya kwamba wakati wa kupanuka ni sasa, wakati wa kuongezewa ni sasa, wakati wa kwenda mbele ni sasa, wakati wa kusonga mbele ni sasa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana amenituma nikakutabiria, nikakwambia wakati wako wa kupanuliwa mipaka ni sasa, wakati wako wa kwenda nje na nje ya mgambo ni sasa, katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba na Mungu akamsikia Jabezi. Kwa hiyo ninashukuru Mungu ya kwamba kuna Mungu ambaye anasikianga maombi. Kuna Mungu ambaye anasikianga sauti ya mtu akiomba. Hakuna mahali ambapo kuna dustbin ya prayer. Kila ombi ambalo unalifanya Mungu analisikia. Na miaka yote ambayo nimemuomba Mungu amekuwa akinisikia. Na mimi niko na hakika na niko na imani siku ya leo ya kwamba Mungu anakwenda kukujibu kile ambacho unaomba leo. Na leo tunaomba Mungu akatupanulia mipaka na akatupatie utere, aka enlarge our destinies, na pia akatuletee increase katika maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Kuna mambo ambayo hupinga enlargement na increase ama kuongezeka. Panaweza pakakuwa katika maisha yako umewekewa limitations and restrictions by evil spirits. Hii ni kama baria. Hii ni kama umewekewa ukuta mbele yako. Na leo tunaomba katika jina la Yesu Kristo, we break off every form of limitation and restrictions that have been placed by evil spirits in your life. In the name of Jesus Christ, Son of Living God. Chochote ambacho kimewekwa mbele yako, kila kizuizi tunakiondoa leo, ili Bwana aweze akakupanulia mipaka na Bwana aweze akakutengenezea maisha yako katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Rekeboka tabazeka rabakandi ribabuzai. Kila spere yote, panaweza pakakuwa ya kwamba kuna laana inafuata maisha yako. Na hiyo laana ikakufungia milango. Na hiyo laana ikakufungia biashara. Na hiyo laana ikakufungia kazi ya kuajiriwa ukafutwa. Na hiyo laana ikakuzuia uwezo ukatengeneza faida. Leo ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba inakwenda kuondoka, inakwenda kung'olewa katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Rekeboko tabazaka na makande ni mabuzae. Paweza karibuni na kandiri mauzae. Maandiko yanasema ya kwamba tuweze tukaondoa kila roho zote ambazo zinatuzuianga tuweze kupanuliwa. Sema amen. Katika kitabu cha Exodus chapter number 34 verse number 24 Biblia inasema, for I will cast out nations before you and enlarge your borders, neither shall any man desire your land when you go up to appear before the Lord your God 3 times a year. Maandiko yanasema ya kwamba wakati utaenda mbele za Bwana na ukaenda kumuomba, maandiko yanasema ya kwamba nitakupanulia mipaka na mataifa nitayaondoa yale ya kukuzuia mbele yako. Nitakupanulia mipaka na kila taifa la kukuzuia nitaliondoa. Kila wakati ambapo unakuja mbele zangu, mbele umekuja mbele za Bwana siku ya leo, na haya maandiko lazima yakatimie katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. We cast out every enemy and we pray that the Lord shall enlarge your border in the name of Jesus. Sema amen. Huyu ni Mungu anasema katika kitabu cha Exodus 34:24 ya kwamba mkikuja kunitafuta nitawaondolea maandui na pia nitawapanulia mipaka kwa sababu mmekuja mbele zangu. Sema amen. Leo ninakuombea Mungu akupanulie mipaka na akuongezee. Sema amen.